Wewe. Mimi. Nakupenda. Niamini nakupenda. Kijana mtanashati. Nakupenda niamini. Niamini nakupenda. Nakupenda niamini. Nasema kweli. Niamini nakupenda. Basi nimesha kusikia. Nakupenda. Nami nakupenda. Kwenda sehemu yoyote na wewe. Mimi niko tayari. Sizali nini? Najua kupika. Najua mapenzi. Najua kila kitu. Hapo. Hapo kwenye namba 2 hapo. Nitakufanyia kila kitu. Hata ukitaka kitu chochote hapa tulipo nakupa. Kwa hiyo utakuniambia. Utakufanya chochote. Wewe sidhani kama mtaniweza. Yani mimi ndo mganga Bombadia. Natibu popote na mizimu yangu mikali. Wewe pepo la kisulisuli tunataka kunisumbua. Uwezi kunisumbua. Sasa mwanamke mzuri kama huyu unamtesa wa nini? Unamtesa wa nini nakuuliza? Wanaondoka. Wanaondoka. Sasa dada. Dada. Inabidi tuende nyumbani tukamalizie dawa zingine zilizobaki. Hapa una dalili za kupona. Sawa eh? Wewe hapo hapo. Ese, asante sana kwa kunisaidia mzigo huu. Ndio kazi yangu. Sikia nikwambie bro. Ude mnamfahamu sana. Tena zaidi ya sana. Sawa. Huyu katoka kwangu. Na nyumbani alikwani acha begi peke yake. Sawa. Sawa, ni mwanamke mzuri, mrembo, ukimuona anavutia, anajua mapenzi, pia anajua kupika na ni mcheshi, ni pia ni mstaarabu. Ila ni kisanga. Tena ni kisanga kinoma yani. Sawa. Afu kinganganizi. Yaani ameniganda sana. Sasa hivi nashukuru kama nimchukua. Mungu mimi ni furaha, sina hata kinyongo. Na hapo alipo kanywa sumu. Kwa hiyo balaa hili limeniepuka kwa maana yeye mwenyewe. Hayo yote hayo, yeye kana nakutaka wewe ndio kumoki mimi. Mimi sikumoki hata kidogo. Kama kupiga nishapiga sana, nishasanua sana, hakuna kipya. Sawa. Hata kipya hamna hata kidogo. Anichungulia ndio hivyo. Wewe pimbi, sikia. Pata maisha yako, begi lako hili. Sina mpango na wewe. Baki na maisha yako, niache na rongo na maisha yangu. Charo. We. Eti umekunywa sumu? Kwa nini ningekuwa nimekunywa sumu singenipenda? Kupenda na kupenda ila huo umekunywa sumu ambaye haiui. Sasa niamini. Tena nyumbani basi. Nini? Nini sasa? Wewe dada. Tayari kazi imekwisha. Umempa nini dada yangu? Hapa kulikuwa hakuna mtu. Mimi nilikuwa peke yangu nimesimama hapa nashangaa. Ndio kwanza namuona amefikaje? Jamani. Nafanyaga vibaya kwa watu wanaomsumbua dada yangu. Hebu acha kunitisha bwana. Nyumbani kwetu. Mimi ndio kiongozi. Sasa. Wewe kiongozi ni nyumbani kwenu. Haya kwangu uongozi wako unakujaje? Nimeshakujibu. Yaani ndio kwanza ulipozungumza habari ya mtu hapa ndo namuona. Nimesimama hapa muda wote sijaona mtu. Alafu unakuja unakuta watu wamesimama, unaanza kunifokea, kunikoromea mara kiongozi. Kiongozi kwenu mimi sifanya chochote. Wewe mtu sijamuona nitamgusaje sasa?
na nitafanya jambo baya sana kwa wale ugusa hata nyuzi ya nguo dada yangu. Sawa. Nilifuatia kwa usafiri wangu haka. Kuna mahali naenda. Kisu. Mungu wangu. Nilimshika bega.